nazo Wolfsburg, lakini pia mechi mbili tatu watakazocheza kule zinakwenda kumsaidia vipi, lakini pia inaweza ikawa ndo mwanzo wa kuona Yanga mpya ya msimu unaokuja. Well, ni mechi ambazo zinakwenda kuongeza kitu kwenye kikosi cha Yanga. Mwalimu atakwenda kupima project yake imefika wapi, mchezaji gani anaweza kafiti wapi, yupi mchezaji anatakiwa kuanza, lakini pia atakwenda kupima utimamu wa wachezaji kimwili, kiakili, kwamba wako tayari kwa ajili ya msimu mpya. Kwa mfano ukitazama mechi ya Augsburg, tunazungumza hii ndio mechi ambayo itakuwa tough kwao, na ni mechi ambayo itakwenda kumpima Gamondi kiufundi, kwamba project yake iko wapi, kikosi chake kiko wapi. Tunazungumza Augsburg ambayo ni moja kati ya timu ambayo inafanya high pressing, tunakwenda kuwapima au ma center back wa Yanga kina Jio Bubaka Mwamnyeto, jinsi gani ambavyo wakikabiliana na pressing ya Kijerumani wanaweza kaitoka. Nazungumza watu kama akina Shinjo Kugawa. Shinjo Kugawa huyu ni Mjapani ambaye yuko Augsburg. Umeona anafanya kazi nzuri sana. Tunamzungumzia mtu kama Vegas. Vegas nadhani watu wamemuona kwenye timu ya taifa ya Uswisi. Yeah. Na ndo mtu ambaye wateketeza Italy kwenye mchuano ya Euro. Yuko pale, moja kati ya dynamic pressers kweli kweli. Nataka tupime pressing ya Augsburg jinsi gani ambavyo Yanga wanaweza wakaitoka. Lakini midfield ya Yanga ambayo hao tunazungumza kina Ali Diaucho au viungo wanne washambuliaji, jinsi gani ambavyo wanaweza wakai unlock midfield ya Augsburg na defense ya Augsburg. Kwa hiyo ni test nzuri sana. Lakini unatazama mechi yao ya pili dhidi ya TX Galaxy. No. Ni mechi ambayo itakuwa ni ndoo. Hakuna shabiki yoyote atakayeruhusiwa kuingia ndani. Hapa mwalimu anataka kuimplement vitu vyake, mbinu zake. Ya unajua watu wanaweza kujiuliza kwa nini mashabiki hawaruhusiwi kuingia ndani. Lakini ni mechi ya kiufundi zaidi. Mwalimu anataka kutesti msimu ujao niende na 442, 4231, 433. Je, Dube ni mchezeshe mbele pale au hao wanatokea wide afu Baleke asimame pale mbele? Ni mechi ya kimbinu zaidi. Hawataki watu waone. And then kuna mechi ya tatu dhidi ya Kaiza. Ile sasa tunasema nacheza hii afu tuko tayari kwa ajili ya wiki ya wananchi. Tuko tayari kwa ajili ya ngao, Simba. Ngao ya jamii. Katika ngao ya jamii. Tuko tayari kwa ajili ya msimu mpya. Kwa hiyo ni mechi tatu ambazo zote zina manufaa kwa Yanga.